Pokot. Ndani ya Kenya sisi tuko na beacon kona zote. Mpaka Laikipia mahali hiyo mnaua watu. Lakini mimi nimesema, nimewahi kuongea, labda hii ni mara ya kadhaa kumwambia serikali, chongea karibu, tutatue hii matatizo. Ya kila mara tunapigana, mnaua watu, mnanyang'anya nini. Sisi si mara ya kwanza kuuawa leo. Tulipigwa miaka ya 67 na president aliyekuwako wakati hiyo huko sehemu ya Kapedo, watu wakauawa huko wakikatwaga wengine mkono. Nao yule yaliyofanyika wakati hiyo kuhamisha kwa ardhi yao, ardhi hiyo kuna madini, iko mafuta, iko gas, iko madini aina ya 340 ambaye ni marketing table. Sasa viongozi wale wenye madaraka wanachichorea sehemu hiyo na kuondoa wenyewe kwa nguvu na kuwapaka matope kwamba ni wakora, ni wauaji, ni nini, tunapakwa maneno mazito mazito. Mimi nataka mpaka ya Turkana na Pokot itatuliwe. Na yule regional commandant ya Rift Valley, Mr. Natembea, tumeteseka sana. Na we ni moja ya kutupiga. Lakini nimekuomba kwa unyenyekevu, kuja uende sehemu ya Turkana. Mahali ile iko ofisi yako, wewe unajua ya 63 kwenda onyesha Turkana 63 mpaka ilikuwa hapa. Na waliopitisha ndio hawa. Lakini hii ingine Turkana nalala usiku anachora na songa kilomita kadhaa ndani ya Pokot. Anapeleka kwa analeta kwako kwa sababu yule mwenye kuprotect hawa ni president ya Kenya, Kenyatta. President nile aliyetoka Moi. Sasa kijana Kenyatta iko hapa. Anafuata matabia mtindo baba yake alienda naye. So sisi na serikali kila wakati. Mimi naita dunia waje watuokoe. Na tukisha okolewa, haki ikipatikana, mimi sina maneno. Lakini sitaki kuitwa kila wakati kifaru unaletwa naenda huwa Mpokot. Kila wakati kifaru unaletwa naenda huwa Mpokot. Sisi tumekosa nini? Ardhi ya nane sisi iko. Chungusa Kenya kama sisi tumefuka inji moja inji ya wengine jirani. Sisi hatuna. Na ile mali Mungu alitupea tutapikana naye mpaka mpaka tuiweke kwa mkono wetu. So bwana Natembea, wewe ndio mwenye shida hiyo pamoja na waziri wa ulinzi. Nasema pole sana. Wewe unaleta kisi huko ya sisi. Mimi nimesema Mungu tu ndio iko pamoja na sisi. Kwa hivyo leo mimi nafikiria bwana Natembea uwe kiongozi. Nao sisi tunaanza kujikokota. Tuweke kesi kotini. Ama tuifukishe inji za nje. Hili sehemu hii reselemali ya mafuta iko ije ichunguzwe vizuri. Mahali mmechimba hapo mnaita tingamia moja. Hiyo mahali kwetu tunaita Kaisakati. Turkana atoe jina ya hapo. Na muone biko niko karibu na hiyo mahali. Ambaye iliwekwa na mkoloni Britain. Turkana acha atafute yake, yeye anasema iko Marich. Acha aseme hiyo mahali, yeye anasema sijui iko wapi. Turkana acha atoe biko moja. Hata kama wamechimba kuna kitu itaonyesha. Kwa hivyo mimi nasema mpaka ya Pokot sehemu zote iwe allocated, ipimwe na ionekane Pokot arudishiwe ardhi yake. Kitale hii ni kwetu. Sisi bado pika mtu, atukuko kule, lakini kuanzia sasa bila mmetuchokosa, tutaamusha kesi. Tuko na particulars ya kutosha. Kama ni kotini, sisi tuko naye. Hakuna karatasi si hatuna. Kama ni ya chief, tuko naye. Kama ni ya DO, tuko naye. Ya DC, tuko naye. Kama ni ya governor, tuko naye. Sasa nani hakuna? Kama wamekudanganya ya kwamba Turkana wasonge, angalia map ya 1963. Wapokotu walikuwa wapi na Turkana walikuwa wapi? Na hakuna map ingine imewahi kuchorwa ama kuongewa. Na kama ofisi yako ndio inasukuma, mimi nimekuambia leo amuka na uende uangalie ile kitu inafanyika Opolio na uisimamishe. Kwa hivyo una kibali karatasi hiyo ya kuonyesha yeye ndiye mwana wa asili ya huko. Sisi bado pika mtu. Lakini mnatuita watu wabaya kwa kutunyang'anya haki yetu. Tutanyang'anywa mpaka lini? Tumeumia ya kutosha. Kwa hivyo serikali,
kukiwa kuna serikali amuka huja tatua hii matatizo kabla haijakuwa maneno mabaya, kwa kuwa tutafumilia mwaka wa 1982 kuonyesha malalamiko ambayo tunataka itatuliwe. Sio sisi kila wakati tubandikwe makosa, na makosa ni ya viongozi. Kama hiyo maneno yanafanyika Laikipia, ambaye ni natembea pamoja na waziri wa ulinzi, ndio wenye kusababisha vifaru sije kuua watu. Wao watu wako kwa ardhi ya nane. Tuende mahali, hebu endeni muangalie mipaka ya Pokot iko wapi? Mipaka ya Samburu iko wapi? Mpaka ya Wakikuyu iko wapi? Hakuna ya Kisii iko hapo. Kwa hivyo Wakisii wako hapo. Na ndio wenye wamejaa, na Wakikuyu ndio wamejaa. Wenyewe wenye ardhi wanapigwa na kusukumwa mbali. Sisi tunataka ardhi yetu. Hatutakubali tupoteze hata inchi moja. Kwa hivyo kama sheria itatumika, wewe kama kiongozi chukua action kuanzia saa hii. Kama ni kuua watu tu kila siku, basi hakuna mtu anajua kwa nani nataka kufa. Panada mimi kufa peke yangu na kufa na wewe. Kwa hivyo yangu ora. Iko Wapokoti, iko Kisii huko. Iko hawa watu mnawaita Samburu, iko huko kule kwenu Kisii. Mimi nawauliza, kama wako wafukuse. Lakini mimi nakwambia, kama kuna range ilikuwa na wazungu, lazima muitambue ya kwamba ilikuwa ndani ya mipaka ya nane. Kama ni ya Waturkana, kama ni ya Wasamburu, kama ni ya Wapokot, kila kabila uwaite kwanza, uwapatie priority number one. Waambie hawa wazungu wamehama, range hii ilikuwa ni ya jamii. Kwa hivyo sisi wa Kenya wote lazima tutaingiza mkono hapa. Kwa hivyo nyinyi wa Pokot mtachukua hii sehemu, nyinyi wa Samburu mtachukua hiyo, sisi na hii kidogo hii tukawie makabila zingine ambayo ni jamii yetu ya Kenya. Nani angekataa? Lakini wewe unachukua yote na kuchukua Mpokot kama ni mnyama. Wewe unachukua yote, unachukua Msamburu kama ni mnyama. Lazima watatetea ardhi yao. Na hiyo maneno iko Laikipia itatuliwe kupitia kabila wao wanao complain. Muende ndani, mukusanye watu hawa, maoni yao, mwaulize nini iko. Hapana beba bunduki kwenda kuua, na wana haki. So tutakufa mpaka lehemu ambazo sina madini hiyo. Lakini mimi nimesema, hakuna kitu sitapoteza. Kama ni vita mumetangaza ya kuua sisi na mchukue ardhi, hakuna ardhi itaenda bure vile nyinyi nataka. Ardhi italipwa na ile mikono ya mwenyewe. Hatutapoteza sisi kitu. Hata kama ni kotini tutafika. Hata kama ni nini tutafanya. Lakini mimi niambia county commissioner ya Lodwa, bwana, ebu ita Turkana, waonyeshe map ya sehemu ile wewe ulipewa kutawala. Hii ingine hao wanafuka kuja kuchukua kwetu ni haramu. Na mimi kuipiga kabisa na kuinyang'anya ardhi. Tukiwa mahali hapa niko leo Kapenguria, kuna vumbi kina chemuka kule Karapokot, mahali inaitwa Opelion. Governor ya Turkana, Mr. Nanuk, amekusanya watu kutoka Trans Nzoia, wapi wanawapeleka sehemu ambaye kuna mafuta na ni ya Pokot, ambapo kuna utajiri ya mafuta, gas na madini mbalimbali. So kile kitu hawa wanafikiria ni kunyang'anya Mpokot sehemu ambaye kuna reselemali. Lakini mimi naomba, nataka mwambia serikali, sisi hapana lala, na kuna kitu hata inji moja mtachukua kwetu. Sisi ardhi yetu ni native land. Angalie tabu ambaye Pokot wako naye. Leo mahali mimi ninasimama hapa, kuna kilomita kama 120 mahali tunaitwa Opelion. Governor kutoka Turkana amekuja kilomita zaidi ya 94 kutoka Lodwa, kilomita 100 na kitu. Ardhi ya Pokot katikati anakata na kusema ni shamba ya Turkana. Wanajichorea, hata wako na sijui hiyo kitu mnaitaka nini, hii ya kushika. Iko tu vitu kule. Mimi nasema iko manyumba imejengwa leo ya mabati na nani na nani. Uenda huyu gavana wa Turkana na gavana wa West Pokot, Mr. Lonyangapua, wana njama ya kuondoa Pokot kwa hiyo ardhi, ili
huyu gavana ya huko na pande hii wause hiyo sehemu kama vile waliusa Lodwa. Ile sehemu ambayo mlichimba mafuta ambayo iliuswa na mtu kutoka Trans Nzoia ambaye ni Mluya. Eh?